na mambo kama hiyo inaendelea. Mimi ningependa kuuliza, huyu mtoto wa Triza, si wa Triza, wa Karo, msichana wako Karo. Ni wa huyu jamaa ama? Sio wake. Sio wake na vile naona huyo jamaa hizi zalisha. Mjukuu wake nafaa kusacrifice. Mama Garibu. Mtoto anataka kuwa kitoweo. Hili unashangaa. Hi guys, welcome to True KT Fitness. Manga shukran tukianza na pia tukimalizia is another day, another evening ama ni morning. Ndio nimeamka nasema evening. Hii usingizi itaja kunimaliza. Is another morning of which mama alinipigia simu jana for those who have been supporting True KT Fitness. Manga shukran. Na kwa wenye pia mnatu hate tuko tu, si tuko. Na tukiwa kwa ofisi saa hizi ni mida ya morning asubuhi saa 4 ndio tumeanza show yetu ya kwanza. Na mamake nani? Mamake Karo. Mamake Karo anakuja hapa anasema huku mambo si mazuri. Na yeye amesikia report that mtoto wake, mjukuu wake nafaa kusacrifice. Mama Garibu. Mtoto anataka kuwa kitoweo. Hili unashangaa. Kitoweo ya? Mimi nakwambia ningetaka sana kuona huyo mwanaume. Msichana wangu alikuja nyumbani jana. Akakuja akaniambia ati amesikia fununu ya kwamba mbwana yake anataka kutoa mtoto wake. Hata mama si kutoa fununu. Iko hivyo. Iko hivyo, mimi nilisoma hizo messages. I'm the one who read the message. Sasa hiyo ndio mimi nataka kujua. Huyu jamaa kama ni kishetani ama ni kibriski na gani? Mtu anataka kutoa mtoto wenyewe sasa kwa sababu haya. Mama, mimi ningependa kuuliza swali. Mimi ningependa kuuliza watu swali. Before this thing happens. Yes. Hey, watu walikuwa wakikaaje mtoto wako na bwana yake? Walikuwa wakikaa. Mimi nimelia mpaka akoe mpaka nimefungana. Na kuambia walikuwa wanaishi vizuri sana. Nilikuwa naona wana mapenzi kubwa sana. Siku hiyo wana wakikasirika kama kasirikiana ama kuletewa yani vitu tashishu hapo katikati. Walikuwa nakaa vizuri sana na huo mjukuu wangu. Wanaileta to know that hawakai vizuri. Karo alikuja nyumbani jana mpaka Meru. Kukuja akaniambia, "Mama, mimi mwanangu amenikasirisha sana sababu nimekuja kujua kuna msichana wako nayo anataka kutoa na yeye mtoto wangu sacrifice." Na hata zile mimba zote zilitoka. Zote ni hawa alikula. Na mwanangu hata hafai kuzaa. Sasa mimi mpaka niko na hata sijui kani hasira, niko na uoga. Tu sasa sijui mtoto wangu hata sahi yako wapi. Nikipiga simu alikuja alafu akatoka. Alikuja mimi nikifikiria mambo ananingoza hapo nje, akipiga simu akapotea. Akapotea. Sasa sijui kama walipeperuza na yeye kwa upepo juu hata simu yake ingii. Sasa mimi vile ulikuwa umenipigia simu nikasema nitatrace mpaka hiyo ofisi yenu. Mpaka nikuje hapa uniambie nini inaendelea. Na nijua mtoto wangu wako na kama mjukuu wangu wako sawa. Na nikutana na huyo mwanaume hiyo pepo. Nione na macho. Na niambie mali mtoto wangu wako. Sasa mama, mimi na nini alinipea simu msichana nani wako? Akasema sitaweza kuambia mama. Wewe pigia mama. Sasa mimi nilikupigia simu. Na wewe ukasema hii mambo lazima nikuje. That what happened. Mimi niliwapata Deza akakoli Triza. Ndio I think alikuwa kwa hii mambo, sijui Triza na nani. Triza tu juni mimi nilisoma text. So from there jamaa akapingana. Tukakuja tukafanya follow up, akakuja hapa akapingana tena akasema ya kuna mambo kama hiyo inaendelea. Mimi ningependa kuuliza, huyu mtoto wa Triza. Si wa Triza, wa Karo. Msichana wako Karo. Ni wa huyu jamaa ama? Sio wake. Sio wake na vile naona huyo jamaa hizi zalisha. Na kama atazalisha hakuna mtoto atasurvive. Sio wake. Sio wake. Karo alikuwa ameolewa na jamaa mwingine. Wakakosa kuelewana. Wakaachana juu walikuwa wadogo. Sasa ndiye akapata huyu, wamekaa naye miaka 5. Amemlelea huyu mtoto. Sasa amepata mimba mara 3. Akipata inatoka. Akipata inatoka. Sasa mimi nilikuwa nashindwa. Mtoto wangu akitoka kwangu alikuwa mzuri. Mbona mimba zinatoka saa hii? Lakini sasa vile mimi naona huyu jamali anakula. Kwa text ilikuwa imesemekana bibi yako hatawaiza. Hadi? Ati bibi yako sijui hatawaiza, sijui nini nini. Yaani mambo iliongelewa sana mingi kwa text. Ati bibi yake hataiza. Sasa Karo mtoto wangu hataiza. Sasa hizo texts zilikuwa zinakuja hivyo. Eti ama tuna sacrifice mtoto wako mara nini? There were a lot of texts. Oh Jesus. Hizo zilikuwa zina happen pale kwa hiyo. Hiyo ndio kazi wanafanya. Huyu jamaa mimi ni kishetani. Ni alikuwa anataka tu hizo mbegu za mtoto wangu sasa auze kwa shetani. Hizo nikaa kuuza hizo ilikuwa ni kuuza kwa shetani. Na huyu jamaa sasa anataka kuchukua aka kengine aka kangu aka kamjuku wangu napenda my first grandson. Sasa hivyo ndio alikuwa amesema ati oh sijui hata kama hivyo tunaweza kujua hiyo mtoto mwingine mdogo. So of which mimi siko anajua hiyo mtoto mdogo. Hadi mimi siko anajua hiyo mtoto mdogo ni mgani. But that is what they said. Mtoto sasa ni yeye wako kama mjukuu wangu. Niko anataka kuchukua bado.
Wachukua mchukuu wangu. Mimi nataka kuonana na yeye shetani. Yeye papa anataka kuiona. Iniambie mahali karo wangu wako na inionyeshe mahali mchukuu wangu wako na iniambie nini inaendelea. We? Ni mama wewe umeokoka? Mimi nimeokoka sana. Mimi hata ni mhubiri kwa kanisa. Mimi hata ni wale natoanga line. Mimi ndo mnatoa line. Hiyo line ya mnafanya watu wanaokoka. Ndio hiyo. Mama hata mimi nataka kuokoka. Amen. Kama mimi hata utaniombea watu wengi. Mimi nataka kuokoka. Na mimi nitakuombea. Mm-hmm. Kijana yangu nitakuombea na utaokoka. Usicheke. Hii sio mchezo. Siko cheka mama. Sasa mama umesema tumtafute? Mtafute, mimi nataka kumuona. Mhm. Nataka kumuona, muone saa hii mimi aniambia mali mtoto wangu wako na mjukuu wangu. Juu niko na hasira na niko na stress. Najua hata kama hakuwaua hata usiku. Najua hata kama wako kujua na nizo mama wanizao za ushetani. Wakaenda wakatolewa damu wakanyonywa nisaidie. Mama mimi ndakusaidia. Nisaidie. Mama nisaidie. Mimi ndakusaidia mama. Nisaidie. Ndapiga simu. Kiswali mimi ningependa kuuliza ni hili. Aya. Mamake Karo amechemka sana. Mama ningependa kuuliza swali lingine. Mimi napenda tu kukuuliza tu maswali mbili tatu kidogo. Huyu kijana alikuwa ametoa mahari? Alikuwa ametoa mahari lakini sio yote alikuwa ametoa mahari. Mhm. Alikuwa amesema sasa akibarikiwa na mtoto mwingine ndiye atamaliza hiyo mahari. Mahari nyingine. Oh, alikuwa anataka wazae mtoto ndio atoe mahari. Atoe hiyo nyingine amalizie. Uenda mko na mzee? Mzee tuliachana. Mliachana. Na ndio naona sasa kinyume hivi. Mhm. Sasa huyu ni msichana wangu naye amepatana na mambo kama mpaka anashindwa lakini mimi hapana sidhani ni hiyo maneno na hakuna maneno yamfuata juu mimi najua ni kwa clean. Hata kama tuliachwa nimelea watoto hivyo niliachwa akiwa wadogo. Mm. Mzee akaenda na kaendelea na huko na lakini sawa tu. Mungu ako na sisi. Sawa mama. Wacha sisi tutafute nani? Anaitwa bwana gani anaitwa nani? Anaitwa Charles. Charles Karisha. Kitu kama hiyo. Wacha nimpigie simu nione kama atapatikana ni sawa. Na mtoto wako ako wapi? Umesema uje penye hapo. Hata simu yake ni mteja. Kwanza polisi kwanza. Mama tutaenda polisi. Na mimi ndasimama na wewe sita kuachilia. Asante. Mpaka tufanye hii mambo. Asante sana. Mpaka lazima. Mama, usijali. Kama Mungu ako na huyu mtoto na amepanga kila kitu. Ni wewe ungesikia nini? Mama ningesikia vibaya kwa sababu kama Mungu wazazi wote lazima kuwa na watu. Kama mama before niwasimamishe ni watu wengi nilisimamishwa kwa barabara wakikataa. So before niwafikie wao, huenda tu Mungu aliplani ni wao na mimi na mimi na wao. Ndio sasa kweli julikane. Yeah, sasa ndio tuseme mtoto anaweza kuwa saved through sisi kwa sababu kama Mungu alitupea hao na tukajua ukweli kumaanisha sasa kuna kitu ime happen juu kwa hizo text ndio walikuwa wanasema oh sijui apatika atia hata za ama wachukue mtoto jamaa shiki simu huyu jamaa shiki simu kwanza kuchukua simu Karo ni mteja alafu Karo pia ni mteja kwa namba gani sasa kwa namba 2 nilimpigia simu ikakuwa mteja alafu una namba yake nyingine kuna namba alikuwa amenipa namba 2 yetu mimi niko na mpaka nasinda kuongea kwa tuna yake moja. Mtafuta tafadhali. Mimi alikuwa amenipea hata na Safaricom. Mimi huruma Safaricom na hata sijui. Sielewi. Hata mimi nitakupigia mama najua pole. Wasaidie pole sana. Na mama akasiana kana jitatriza umeweka sikia tena. Mimi sijakasikia usiku ndio nilisikia tu kuna kasichana Kenya kanaitwa Zvitrisa. Unajua tu sana ndio tupaya. Sio ndio tunaingia mpaka kwa hizo my dominate mazizi wote. Wanakuwa maenje wa shetani. Tutaangalia mama. God. Sisi tuko hapa tutaangalia. Na tuone venye mambo itaendelea. Asante. Sindio mama? Yeah. Mobile call. Uja mashi kisimu. Ama tutafutane na Karo tuone. Hebu mjaribu kama kuna namba unajua anaweza mpata nayo. We? Hai. Tutafutane na Karo tuone. Yenye Karo mambo itakuwa mambo. We? Pia karashi kisimu. Mam, before that tuendelee, maybe ashike. Uko na kitu ya kuambia either Karo huyo jamaa kwa kamera hapo ukiangalia kamera unaweza mwambia nini? Pale tu kwa kamera unaweza mwambia aje huyu mwenye anataka. Mwambie maneno mazito mazuri yenye unaweza kama mamake ama shosho yake mchukuu wako. Karibu mama. Asante. Mimi ni kama mama Karo. Nataka kukuambia karisi tafadhali. Mahali uliko nataka tu nitetee mtoto wangu na mjukuu wangu.
Mimi maneno ya kusema ati mtoto wangu sasa hata za. Mimi najua mtoto wangu si sasa amezana watoto amekupatia watatu wakitoka. Wewe ndio unajua mahali wanaenda. Juu hata zimeonekana na kwa test ya kwamba hati uliambia utaiza. So watoto wangu, mjukuu wangu ni kuuza unauza. Mjukuu wangu unataka kumuuza. Msichana wangu simuone unataka kumuuza. Nataka unioneshe mahali mtoto wangu wako. Na mimi sitanyamaza mpaka nimuone na macho nione mjukuu wangu. Na nataka nikuone ukuje tuambiane hivyo. Mimi nataka mtoto wangu. Na sisi malizia hapa. Hii nataka iende mpaka kwa chief, kwa polisi, mpaka mtoto wangu apatikane na unipatie mtoto wangu akiwa hai na mjukuu wangu akiwa hai. Na nataka kukuona sana Karisi. Tafadhali mahali uliko. Kama unataka kukua kuzuri, jitokeze. Na kama ujitokezi, tutakutrace mpaka mahali huko na tutakupata. Nataka watoto wangu akiwa sawa. Umesikia? Ama hujasikia? Nimekuambia kama mzazi yako na uchungu sana. Niupatie mtoto wangu roho safi. Kuja kusikia sasa unataka kumuuza, unataka kuuza zile watoto wake umeuza, unataka kuuza mjukuu. Nataka mtoto wangu. Nataka mjukuu wangu. Na sitarudia tena. Na nimekuambia, jitokeze. Jitokeze tu. We, ajipigiwa simu ashiki. Sasa jificha kwa nini? Anajificha sababu anajua Kenya amefanya. Karo atashika kweli pia karo. We. Hey, kikaro kitu Mungu akusaidie mahali ulipo msichana wangu kuko sawa. Mjukuu wangu mkuu sawa. Kitu mwambie nyana mbanga isipotelee chini Mungu sikia. Hello. Ameshika. Hello. Ameshika. Yeah. Kikaro. Nikaro ameshika. Hello. Nikaro. Karo sasa. Ebu ongea na mam na wao. Ongea sauti kidogo. Karo. Msichana wangu uko sawa? Sikia kauli mama hapa hivi. Uko sawa, uko sawa? Wewe uko wapi mam? Karo. Karo mam kuja tu nikuone ndio niamini. Kuja. Niko hapa tu kwa kuja. Niko hapa. Kuja tafadhali, kuja mam. Mbona hapo anashika simu muulize Karo? Atakuja niambie, unaweza mwambie hivyo atoroke, wacha akuje. Unaweza mwambie hivyo apotee. Karo. Kuja. Uko wapi mama? Asante Mungu. Okay, ulirudi uko within. Asante. Mbona namba yako nyingine haingii? Kama kwa sawa. Anakusumbua na okay, mtoto umempata? Mtoto umempata? Hapana. Ujapata mtoto? God. Sasa leo tumeamua tutaingilia hiyo mambo kenye na kuomba wewe jaribu ufike kwa ofisi hapa. Juu mama amefika alafu tujue venye tunaweza fanya, sawa? Sawa. Sawa, asante. Kuja. Uko na fare ama tutakutumia? Mbona chukua Uber mahali yako? Eh? Hello. Hello. Uko na fare ama tutakutumia? Mbona chukua Uber nitalipa. Okay, chukua mama anasema chukua Uba atalipa. Sawa. Ya harakisha. Hello. Hello. Mam. Wenda anajua kwa ofisi. Tulikuwa na yeye. Sasa mam, mimi ningependa kuuliza. Haya mambo umeyachukulia namna gani? Mimi. Hao watu after yani wewe mwenyewe umeyachukulia namna gani? Mimi nimeyachukulia nikiwa mambo mazito sana. To for a mother kusikia mtoto wake anaweza fanyiwa kitu kama hiyo na hiyo maneno yote imefanyika nikipiga hesabu mimba tatu kutoka hiyo sio mchezo. Hiyo olende huyu mtu olende ni miamini. Na mkuwai jua mimba inatoka. Hatukuwai jua. Mumeenda mwae mpeleka hospitali. Anaambiwa anashinda. Mimba itashika mimba hata mimi mwenyewe anakuja na mpeleka na mpatia tezi nitawaza kienyeji ndio zikirie mimba. Tunasafia tena na anatetea amesema ako sawa inatoka tu hivyo. Inatoka tu hivyo. Mara pili, mara tatu. Sasa nitakosaje hata kuamini huyu mtu ndio anakula watoto. We yeah. My people, if you have something to comment down up, True KTV, we comment there what we can do as team True KTV. Si tumejaribu kwa uwezo wetu na tumesaidia wengi. Na hapo ndo sasa mahali tupo. Kama una comment, mambo kuna kitu ya kuongea? Nataka kukufungia nje tukumbuke. Nitaongea Karo akikuja. Utaongea Karo akifika. Yeah. My people, mimi nimesema asanteni sana, but kama if you feel the pain of this mom, manze, comment down there if you have anything comment. Ama kitu ya advice, mupe pale. Mimi nimesema asanteni sana. Tupatane next time. Bye bye.